Unajua tu ukiwa dema tumeenda kutafuta kazi, hauwezi pata kazi. Na ukipata hiyo kazi, lazima kuna zile vitu zenye wanakuambia. Na wewe kama dem hauwezani juko decent na umeenda kutafuta kazi decent. So kila mtu akienda huko haendi kujiuza, ameenda tu kutafuta kazi yake ya halali. Vitu zingine zina happen huko, ukienda hiyo kazi kuna watu wanakuchukulia hiyo advantage pia. Umeona? So sisi tulikuwa tunaomba hivi. Hata sisi madem, sisi pia ni mayouth wa wapi? Wale Laikipia. So hata sisi tukumbukwe, tupatiwe kazi. Ndio natola ya wera gĩbarũa kũrĩa na mahinda matwathie kũrĩa wera gĩbarũa kũrĩa ndũngĩhea wĩra kũrĩa ũtendetie mwĩrĩ waku no nginya ũtĩre mucie bendera nĩgetha wone wĩra na waga ũguo ũtũraga ũthiũrũrũkaga. Ndio no tũhoe thirikari nene tũhoe president aingĩrĩre maũndũ maya nĩgetha ithuĩ andũ a Laikipia mbeũ njĩthĩ magĩe mawĩra, ciana citũ cione mawĩra. Huwezi pika keki na ukose kukula keki, iwe keki wewe unapika unapatia watu, inaweza kuwa ina sumu na ujui uwe watu wengi. Kwa hivyo sisi tunaweza taka kusema hivi. Hapa hivi naona watu walianza hii kambi wakiwa wadogo na bado wanaenda hii kazi ya kichaka ya casual. Kuna kazi zingine important permanent jobs. Hizi jobs permanent zikitoka hakuna watu wananyuki huwa wanahusishwa, na ukipata kazi huko unatafutiagwa kitu uende nyumbani. Ni mbaya sana kuvutwa juu ya kitu tunaita kompo. Kompo ni unanielewa? Ni waste. Na unakuta wale wameiba magari bado wako kazi. Lakini mpangaji wote wananyuki, unatafutiwa kitu uende. Kwa hivyo naweza sema hivi, kazi ukienda GE wana kazi mingi sana. Ukienda Royal Engineers wana kazi nyingi sana. Ukienda MT, ukienda Infantry wana kazi nyingi sana. Lakini ukienda uangalie 75% ya wale watu wameandikwa kwa British Army, wengi ukiangalia taidi zao hawajatoka hapa. Vijana wa Laikipia wamekasirika na kwa sababu hawapati haki yao ya kufanya kazi kama community hapa la Nanyuki. Na tumesema hivi, tumekasirika sana kukua ati ya kwamba sisi wana youth wa hapa Nanyuki hatuwezi toka hapa Nanyuki twende tukafanya kazi 40 meters hapa Ndaiga ati sisi ni watu wa Nanyuki. Na watu wa Ndaiga ile unga wananunuaga wanakuja kununua hapa Nanyuki. Wale wakikuja raha wanakuja hapa Nanyuki. Na tujai waambia tuende wakakula raha Ndaiga. Lakini kazi sisi hatuwezi enda kufanya wapi? Ndaiga. Na sasa tunataka kuambia President of Kenya, kama unatambua vijana wa Laikipia, kama unatambua youth, hii maneno inafaa resolvio leo, tomorrow we need an answer. British Army ni makoreto magetunyarara muno, matikoe magetuhe wira ta community, maturaga guku magoka na mbeca ciao, moka makoraga iretu aitu, moka magathie maeka maundu ma waganu, no mbeca citu wira witu matituheaga. Riu twihaga ta community umuthi tukite kuga enough is enough. Tuma mucemanio na county commissioner, na county commissioner turamucokeria ngatho muno wa Laikipia tondu ni ahota kuigua mateta maitu na hota era athungu aria atiriri oko maroya 100% ya community, oko ni kundu ta Ndaiga makoya 60% kuma Ndaiga, 40% makahe community ya Nanyuki. Muthungu ucio ni okira na arakarite muno na uga ndangituhe wira tondu ithuĩ ndatũtambũrĩte na ndaratũtambũra ta community ya Nanyuki. Sapa. Ama polisi mwamulika sana. Sapa. Wewe, ifungwa hivi. Robi must go.
Baduk must go! Baduk must go! Comrade power! Comrade power! Tunataka